Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza HTML language na bado tupo katika kipengele cha form. Tayari tumeshaangalia baadhi ya concept katika video zilizopita na leo tutakwenda kuangalia ile form structure, na kuna vitu ambavyo ni basic ambavyo lazima uweze kuvifahamu unapotengeneza form yako. So moja kwa moja kuna hii element ya form yenyewe. Kama unavyofahamu, tulipokuwa tunajifunza kutengeneza table, tulikuwa tuna ile element ya table ambayo ndani yake inakusanya kama table row, table data na table heading, table body, foot na vitu vingine. Hata katika form pia tupo na ile element kubwa yao ambayo inakusanya zile element nyingine ama zile form controls ndani yake. So tupo na hii element ya form ambayo inakusanya zile form controls, ambapo element hii siku zote huwa inakusanya action attribute na pia mara kwa mara huwa na attribute ya method na id. Kwa hiyo hii form control tutaenda kuona tutakapoiandika katika kodi zetu, inakuwa ina attribute takriban 3 kubwa. Ina attribute ya action, tutaenda kuona attribute hii inafanya kazi gani haswa. Tuna attribute ya method na tutaiona, na kuna attribute ya id. So tukianza na hii attribute ya action, kila form element huhitaji attribute ya action na value yake ni ile URL ya page ya server ambayo itakwenda kupokea zile information ambazo zitatumwa kutoka katika hiyo form. So unakuwa una form yako na hiyo form inajazwa information fulani na inasubmitiwa. Sasa zile information huwa zinakwenda sehemu fulani, na hiyo sehemu ambayo zinakwenda ndio hiyo URL inayohitajika ambayo utaiweka hapo katika hii attribute ya action. Kwa kuna page fulani ambayo tayari zimeshatengenezwa logic fulani kwa kutumia programming language fulani, pengine information zinazotoka katika form zikija hapa zifanywe kitu hichi na hichi na hichi. Kwa hiyo page ile ndio ambayo inahitajika URL yake kuweza kuwekwa katika hii attribute ya actions. Lakini pia kuna hii attribute ya method. Form inaweza kutumwa kwa kutumia njia mbili. Hii attribute ya method ina value mbili kubwa, ina value ya get na post, na ndio njia ambazo zinatumika kuweza kutuma zile information kutoka katika form kwenda katika ile page yetu ama ile server yetu. So get method, zile value za kwenye form huwa zinajumuishwa mwisho wa URL ambayo inatumika katika attribute ya action. Hii get na post zina utofauti. Tukianza na get method, unakuta zile value ambazo form inakuwa imebeba na zimesubmitiwa huwa zinawekwa mwisho wa URL ambayo imetumika katika ile attribute ya action. Pengine URL ya page fulani ambayo ina hizo logic zilizotengenezwa kwa programming language fulani, zikija hizo information zifanywe hivi, ziwe kwenye database, zipelekwe huku na mambo mengine. So tunakuwa tunachukua zile information zinawekwa katika URL hiyo, na hata katika browser yako una uwezo kuziona hizo information. So hii get method sana inakuwa inatumika pale tu endapo zile forms zako ambazo unahitaji kusubmit hizo data ni ndogo ndogo. Ukiwa na form kubwa, hii njia hii itakuwa sio nzuri kuitumia. Kwa hiyo lazima uangalie sehemu gani ambapo inastahiki kuweza kuitumia na itatumika vizuri. Mfano katika hizo form ndogo ndogo kama vile search boxes, unaweza kutumia hii method ya get. Vile pale ambapo unahitaji kuvuta data kutoka katika web server, pia unaweza kutumia njia hii ya get kwa kuweza kuvuta zile data na zika display pengine katika form na sehemu nyingine, lakini sio kutuma information ambazo unahitaji kuziweka katika database. Kwa kutumia njia hii ya get itakuwa ni sio nzuri kuweza kufanya hivyo, na hata usalama haipo vizuri sana kuweza kuchukua data ambazo unahitaji kwenda kuzitia katika database. Ama unahitaji kwenda kufuta data fulani kutoka katika database. So kuna na hii nyingine ambayo ni ya post, ni njia nyingine hiyo ambayo inatumika kuweza kutuma hizo information kutoka katika form baada ya kusubmit yule user hizo information alizozijaza. So zinachukuliwa kwa kupitia njia hii ambayo inatambulikana kama HTTP headers, na njia hii ni nzuri kutumia ikiwa tu unahitaji kuwaruhusu user kutuma files. Pengine katika hiyo form yako kuna sehemu ya kuupload file. Tulipofahamishana kuhusu form control tuliona kuna form control ya kuweza kuupload file. Kwa hiyo ikitokea hiyo form yako ina kitu hicho, basi ni vizuri kutumia hii method ya post kuliko kutumia ile get. Na pia ikitokea form yako ni refu sana, kama nilivyotangulia kusema, ikitokea form yako just ina form control moja tu ama mbili ambazo hazijabeba sensitive data information, basi unaweza kutumia get. Lakini kama ikitokea form yako ni refu, ina field nyingi za kuweza kutia information yule user na kusubmit, basi ni vizuri kutumia post.
Na pia ikiwa fomu imekusanya data za siri na nyeti, kwa mfano password, basi ni vizuri kuweza kutumia methodi hii ya post kuliko ya get. Na pia kama unahitaji kupeleka hizo information katika database ama kufuta information fulani kutoka katika database, pia njia hii ya post ndio njia ambayo ina recommended kuweza kutumika. Ni nzuri na itafaa kuweza kutumia katika sehemu hizo. So hizo ni njia mbili ambazo zinatumika kusend zile data kutoka katika fomu yako kwenda kule katika server ama katika database. So ikitokea method attribute haijatumika, mfano katika ile element ya form hii method haikuweza kutumika, basi form data zitatumwa kwa kutumia get method. Nadhani umeweza kuelewa hiyo concept iliyopo hapa. Na pia nimekwambia kuna attribute nyingine ID ambayo tutakuja kujifunza kuhusu attribute hii vizuri siku zijazo. Lakini value ya ID inatumika kuweza kutambua form na kutofautisha na element nyingine ambazo zinapatikana katika web page hiyo hiyo moja. Na hii ni mara nyingi hutumika na zile script kama vile zile ambazo tunakwenda kucheki kama field fulani zimejazwa ama zile field muhimu kuweza kujazwa katika hiyo form zimejazwa kabla ya kuweza kupelekwa katika server ama katika database. Nadhani kitu hichi tutakuja kujifunza nacho. So usiwe mbali na YouTube channel yangu, subscribe kama bado hujasubscribe ili usiweze kupitwa na mambo mazuri ambayo tutakuwa tukijifunza siku baada ya siku. Mfano zinatumika JavaScript kuweza kutengeneza hizo logic za kuweza kuifanya ile fomu yako kutake information ambazo zinahitajika na zile ambazo hazihitajiki, kama user katia password sio strong na mambo mengine, basi iweze kudetect. Inakuwa inatumika hii ID attribute kuweza kufanya hivyo katika form zetu. So nadhani umeweza kujifunza kuhusiana na form structure. Tumesema kuna kuwa na element ya form, lakini ndani yake imebeba attribute takriban 3 muhimu. Kuna attribute ya action, kuna attribute ya method, kuna attribute ya ID. So tutakuja kujifunza namna gani ya kuziandika hizi attribute katika element yetu ya form na vipi ambavyo ile URL ambayo inaandikwa katika action inakuwa inaonekana katika form yetu. Tukutane katika video ambayo itafuata. Leo Justin nimekusogezea tu utangulizi wa form structure. Video inayokuja tutaingia katika editor na kuandika sasa kodi zetu na kuona hiyo form structure the way inavyoonekana. So asante sana, tukutane katika video ijayo.